Karibu katika sehemu ya 4 ya muendelezo wa Totoro series ya namna ya kufanya rodi geometry design kwa kutumia program ya AutoCAD CV3D. Katika sehemu ya 3 tulijifunza namna ya kuimport data zetu na pia kutengeneza point group kama zinavyoonekana katika program yetu. Katika sehemu hii ya 4 tutajifunza namna ya kutengeneza surface tayari kwa ajili ya muendelezo wa design tunayoitegemea. Na utakuwa nami Jonathan. Baada ya data zako kuziandaa kama zinavyoonekana kwenye program yako, kinachofuata sasa ni kuandaa surface. Katika tool space upande wa prospector tab, ukienda katika upande wa surface utaona surface yako iko plain, ikiwa ina maana hakuna surface iliyoandaliwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuiandaa hiyo surface ili tuendelee na design yetu. Katika top ribbon utaendelea kuwa katika home tab, na katika upande wa creation ground data utaenda upande wa surface, utaichagua ile drop arrow iliyopo katika upande wa surface, na itakupa option tofauti tofauti ya namna ya kuandaa data zako. Kwa moja kwa moja wewe chagua create surface, then window hii itafunguka na kupa menu kwa ajili ya kujaza data tofauti tofauti. Katika type ya surface unatakiwa hakikisha umechagua thin surface, na program tayari imeshaandaa layer kwa ajili ya surface yako. Unachoweza ukifanya wewe labda ni kufanya modification, pia unaweza ukai customize kulingana na vile wewe unahitaji. Kwa mimi nitaiacha default kama ilivyo. Kwa moja nitakuja hapa upande wa information. Nataka nijaze information zinazohusiana na surface yangu. Kwenye name hapa ili jina nitaandika ni naweza nikalijaza kama existing grounds e.g. description unajaza kama ukikaa baada ya muda fulani unahisi nitasahau hichi nilichokiandika e.g. ni kitu gani, au hii surface nilikuwa na maana ya surface ipi. Kwa ili kukupa tips fulani ili uweze kukumbuka, unaweza ukaja hapa upande wa description ukajaza hilo neno litalokufanya ukumbuke. Let's say nasema hii ni existing ground labda ya Mbeya, sehemu gani unataja eneo, au ni Iringa, Dodoma na kadhalika. Hii ni eneo fulani nilipoenda kuchukua data. Kwa hiyo hii utajaza kulingana na kile unachohisi kitakuwa muhimu, au ni kitu fulani nataka kiwepo au kinikumbushe katika surface ninayotengeneza. Kwa hiyo utaandika kitu chochote hapo. Katika style hapa nitakuja upande wa style, naweza nikachagua contour zangu, labda nataka ziwe katika contour interval ya namna hii. Pia ukimaliza hapa inakuruhusu pia kufanya modification pia. Kwa hiyo usiogope kama utajaza eneo hili, pia nitakuonyesha ukifika wapi pia unaweza ukaimodify surface yako na ikae na muonekano mzuri zaidi. Render material pia unaweza ukachagua kulingana na nani vile utavyokuwa umeona site ilivyo. Kwa unaweza nikachagua hiyo. Baada ya hapo nitasema okay. Sasa ukienda upande wa prospector utaona kuna kitu kimeongezeka, na ni surface inayoitwa EG ambayo umetengeneza, lakini bado haijapia katika mchoro wako hapa. Kwa hiyo unachokifanya sasa wewe ni ku-add hiyo surface katika hizi points. Kwa hiyo unachoenda kufanya, naenda kupungua hii existing ground surface hiyo plus, na nitaenda kwenye upande wa definition tayari kudefine surface yangu katika points. Kwa hiyo nitafungua. Baada ya kufungua, moja kwa moja nitaenda kwenye group point group. Katika point group hizi, kwa sababu surface yangu nimeiandalia katika point group, kwa hiyo nitabidi ni yadi katika point group. Pia kuna njia tofauti tofauti kulingana na wewe data zako umeziingiza kwa mtindo upi, au unatengeneza surface katika mtindo upi. Kwa mfano point file
unatengeneza surface direct kutoka kwenye file. Kwa utatengeneza utaiwa add hiyo surface yako kulingana na namna unavyoziingiza hizo points zako. Kwa nitakuja katika point group, then nita right click, nitasema add. Nimedhamiria kwa hadi surface yangu katika point zote. Kwa moja kwa moja naweza nikasema naenda moja kwa moja kwenye all points. Kama unataka kwa hadi katika magroup tofauti tofauti, let's say nataka ni add surface katika center line peke yake, kwa utachagua center line then uta apply ile nani yako surface yako. Kwa hiyo mimi nimedhamiria kwenda katika points zote. Kwa hiyo nitasema all points, then nita apply, nitasema okay. Baada ya hapo nitaona surface yangu inaonekana hivi. Kwa baada ya hapo naweza nikafanya modification ya style ninazo zihitaji surface yangu ionekane vipi. Kwa nita click hapo, then nita right click, nitaenda kwenye edit surface style. Kwenye display hapa inakuonyesha kitu kipi kionekane na kipi kisionekane na kionekane kwa mtindo upi. Kwa layer zote hizo zinakuwa hapa. Kwa unaweza ukazizima na kuziwasha na vile vile kumodify. Kwa mfano major contour, naweza nikasema major contour ni badilishe rangi yake. Mind you, rangi unazozichagua hapa, kuna rangi ukienda kuprint kwenye printer za black and white ambazo sio colored, kuna baadhi ya rangi hazionekani kirahisi. Mfano kijani na njano zinaonekana faint sana na kuna probability ya kupoteza baadhi ya information. Kwa hiyo ni vizuri ukachagua rangi ambayo itaonekana. Ila ukiwa una print katika colored, mara nyingi zinaonekana, asilimia kubwa ya rangi zote zinaonekana. Kwa hiyo utachagua rangi kulingana na muonekano na uwezekano wa kuonekana vizuri kipindi unavoenda kuprint data zako. Kwa moja kwa moja nitakuja hapa kwenye major contour, naweza nikasema hii ionekane blue. Blue ni moja ya rangi zinazoonekana vizuri nikienda kuprint kwenye printer ya aina yoyote ile. Kuna blue, kuna nyekundu, nyeupe, pia unaweza kaangalia pia rangi zingine ambazo wewe ukiziweka zitaonekana kirahisi. Hizi minor contour naweza nikasema nichague rangi hii hapo. Kwa baada ya hapo nitasema apply. Baada hapo tena naweza nikasema nika modify pia contour zangu. Contour zangu nataka interval yake, let's say minor contour iwe 0.5. Kwa utaona major contour na zenyewe zinajiadjust automatic kulingana na minor contour ulizozichagua, kwa wenyewe imehamia kwenye 2.5. Pia kuna contour smooth. Contour zangu nahitaji ziwe smooth, na nitasema hapa iwe true, na iwe smooth type yake iwe ni spline line curve. Kwa moja kwa moja nikishachagua hicho kitu nitasema apply, then okay. Utaona sasa surface yako imejimodify na inaonekana kwa mtindo kama huu. Kuna muda hutahitaji hizi data zionekane. Sasa naenda kuprint surface yangu, nasema data hizi zisionekane, na ndio advantage ya kutengeneza points group katika program kama tulivyofanya katika sehemu ya tatu. Kwa nitakuja upande wa points hapa. Kwa upande wa surface hapa nitahamia kwenye points group hapa. Nitakuja, nita right click, nitaenda kwenye properties. Hii control group kama tulivyozungumzia katika sehemu ya tatu, unaipeleka inakuwa juu kabisa na data zingine zote zitazima. Kwa nita apply, tasema okay, utaona point group zote zimezima. Kwa surface yako inaweza ikaa kwenye muonekano kama huo na ukai print bila kuonyesha zile points. Vile vile kuna watu wanapenda surface zao zisionekane na border. Kwa border pia unaweza ukaizima. Kwa nitakuja hapa, nita right click, naenda kwenye edit surface style, then kwenye display tulipozungumzia ni kitu gani unataka ukizime au kiwashe na kionekane kwenye muonekano upi, hapa ndipo utapokuja kufanya. Kwa hiyo nitakuja hapa upande wa border, nitaizima, then nita apply, nitasema okay. Kwa utaona kuna baadhi ya presentation za data zinaonekana, surface zake zinaonekana namna hii.
Pia ukihitaji kuirudisha, mtindo ni ule ule, utaiclick, uta right click, utaenda kwenye edit surface style, then utachagua border, utaiweka on, uta apply, utasema okay. Hii ndio namna ya kutengeneza surface yako na pia kuiedit au kuicustomize kulingana na mahitaji yako na unataka ionekane vipi. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 4. Asante kwa kunisikiliza na kukaribisha katika sehemu ya 5 ambapo utajifunza kufanya analysis ya surface yako ili uweze kujua tabia ya surface. Asante.